Ili usipitwe na matukio mbalimbali na wewe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Basi hii jiwe la msingi ya umoja wa vijana UVCCM kata Rabwol leo imezinduliwa rasmi na ndugu mheshimiwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa CCM, mheshimiwa Nyita Wilfred Nyita. CCM oye! Vijana safi! Safi! Karibu sana mheshimiwa mgeni rasmi. Nimekushukuru sana. Karibu sana. Hesha bendera. Bendera. Na ninanifurahisha sana ni kuwa chemchemi ya fikra na mawazo ya kimaendeleo kwa Chama cha Mapinduzi na taifa kwa ujumla. Hapo mpo? Mpo. Kuwa chemchemi ya nini? Na mawazo ya kimaendeleo tunayategemea yatoke ndani ya jumuiya yetu ya vijana. Kuzangu, nimelisema hili kwa msisitizo kwa sababu tunahitaji vijana wetu na jumuiya yetu kama chombo kinachopika viongozi, kama chombo kinachoandaa viongozi. Fikra zenu ni muhimu katika maendeleo ya taifa hili. 2024 mwaka huu tulionao ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama ndicho chombo muhimu katika taifa hili la kuandaa viongozi, ninaamini kwamba vijana mtakuwa tayari katika kusapoti na kuhakikisha mnajitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali ndani ya maeneo yetu tunayotoka, kwa sababu tunahitaji mawazo yenu na fikra zenu kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili.